Kupitia kwa barua rasmi kwa wafanyikazi 800 wa kampuni hiyo ya East Africa Portland Cement, mkurugenzi mkuu Stephen Day anakiri ni wakati mgumu kiuchumi na lisilo budi sasa limebidi. Sababu kuu aliyotoa Day ni kuwa kampuni itaanza kutumia teknolojia ya kisasa, huku akisema shughuli za kutengeneza saruji zitaendelea kama kawaida. Wafanyikazi hao wana wiki mbili kuwasilisha barua za kustaafu. Christine Musa, K24, saa moja.